watoto kutoka shule ya upili ya wasichana ya Mwasere kule Mwatate, kaunti ya Taita Taveta. Kwa niaba yangu mwenyewe na jumba hili lote na wabunge wote na wakaribisha kwenye bunge hili. Nafasi hii itamuendea mheshimiwa wa Laikipia Kaskazini, mheshimiwa Sara Korere. Shukrani speaker. Mheshimiwa speaker, kwanza napenda kumpongeza kaka Mohamed Ali ambaye amewasilisha mswada huu. Na baada ya yeye na mwenzake kuafiki mswada huu kwa lugha sanifu ya Kiswahili, mimi sina budi kujikakamua kuzungumza Kiswahili changu chote cha bara, lakini mradi niweze kuwasilisha yale ambaye ninayo mheshimiwa speaker. Na mheshimiwa speaker, wanasema ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Maswala ambayo tunajadili leo katika ukumbi huu mheshimiwa speaker ni maswala ambayo tungejadili miaka kadha iliyopita, ingekuwa ni mwiko. Manake kuzungumzia hayo kwa tamaduni na mila zetu za Kiafrika mheshimiwa speaker ingekuwa sio kawaida. Lakini mheshimiwa speaker, tunajadili manake ni maneno ambayo yamekuwa yakizambaa, ile wanasema kwa lugha ya kisasa chini ya maji, lakini yameweza kujitokeza wazi. Mheshimiwa speaker, yakajitokeza wazi kwa njia moja ya kutatanisha sana, kwamba koti ya upeo imeweza kutoa maamuzi kwamba yale makundi ya mashoga na wasagaji yaweze kutambulika katika nchi yetu ya Kenya. Na mheshimiwa speaker, mimi nikashtuka sana kwa sababu ukitazama katiba yetu katika ibara ya 45 moja mbili hadi tatu yazungumzia kwa kipana na kirefu maana ya familia. Lazima turejelee wale majaji ambaye waliweza kutoa yale matamshi. Manake mheshimiwa speaker, swala ambalo unajiuliza ni kwamba hawa majaji walizungumza wakiongozwa na nini haswa, kama wanahalalisha jambo ambalo limepigwa marufuku na katiba ya Kenya. Na mheshimiwa speaker, mojawapo ya sababu ya bunge hili kupiga msasa ya wale watu ambao wanaidhinishwa kuwa majaji, majaji wakuu ama hata kuketi katika kuwa waangalifu, tutapata kwamba labda kuna mashoga na wasagaji wameketi katika koti ya upeo, na ndiposa wakaweza kutoa maamuzi ya kutatanisha kama yale tunaona mheshimiwa speaker. Na mheshimiwa speaker, unajua Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na katiba ya Kenya, na pia ni nchi ambayo iko na kimsingi wa dini haswa ya Kikristo na Kiislamu na Kihindi, ambazo zote zimepiga marufuku tabia kama zile mheshimiwa speaker. Kwa hivyo mheshimiwa speaker, ni maajabu sana kwamba Mwenyezi Mungu akamuumba binadamu kwa njia ambaye yeye pekee ilimpendeza, na akaweka matundu tofauti tofauti katika sehemu tofauti ya mwili. Kuna tundu katika masikio na iko na kazi yake ya kusikia. Kuna tundu katika mdomo, kazi yake ni kuingiza lishe katika mwili. Alafu matundu mengine ya kuondoa uchafu katika mwili, wengine wataka kuigeuza ikawa ya maana zingine. Mheshimiwa speaker, nafikiri hayo ni makubwa sana. Ni makubwa sana. Lakini mheshimiwa speaker, shakutisha mno ni kwamba sasa wale wakoloni ambao walikuja kwetu sisi kutuonesha kila kitu ambaye inaambatana na mila zetu ni mbaya, kila kitu ambaye ni nyeusi ni mbaya,
Hata wamemlete shetani kwa zile filamu zao kwamba ni mweuzi, na mimi nikashindwa labda shetani alikuwa mweupe pepepe, hatujui. Lakini mheshimiwa spika, tuendelea kutiwa kasumba ya kuchukia kila kitu ambaye ni kizuri na kununua zile ambaye ni vibaya. Na sasa mheshimiwa spika, wameshukua hatua nyingine kwamba sasa miswada inakuwa ni sharti mfanye hii ndio tutoe misaada fulani. Na mimi nataka kusema Wakenya wenzangu, wabunge wenzangu, afadhali tuwe maskini jeuri. Afadhali tufe njaa, manake Mwenyezi Mungu hakutuumba tufe njaa. Afadhali tufe na shida zetu zile zingine zote. Lakini tusije tukaambiwa hapa na mbeberu kwamba tuweze kupitisha miswada, tuweze kukubali maneno ya ushoga na usagaji ili waweze kutupa misaada. Afadhali zile misaada zao ikae, manake mimi naviona mheshimiwa spika, unajua wanasemanga malipo ya kila kitu ni hapa duniani. Wale wabeberu waliweza kututawala miaka za awali. Na ukienda kwao sasa hivi, hali si hali tena. Hawa jamaa hawazai, hata wakiona bibi na mke hawataki watoto, wanajibeba vijipaka na vijiumbwa katika magari. Wengine wanaona mabibi na mabibi wenzao, wengine wanaona wanaume na wanaume wenzao. Mimi naona kama labda ni mpango ya Mwenyezi Mungu, hivi karibuni atatupa sisi kama Waafrika urithi wa dunia hii mzima. Manake iwapo hawa jamaa hawatazaa, sisi tutawarithi tu, na naomba Mungu iwe ni kwa miaka ile ambayo bado tutakuwa tunaishi mheshimiwa spika. Kwa hivyo mimi nataka kusema, napounga mswada ambayo umewasilishwa na mheshimiwa Mohamed Ali mkono, inahitajika kupiga marufuku chochote kile ambaye kitaonekana kushabikia tabia hii potovu, tabia hii ambaye hata Mwenyezi Mungu hakubaliani nayo. Na mimi nikiangalia tu kwa taratibu, naona hata shetani mwenyewe hawezi kubaliana na tabia kama hizi. Kwa hivyo mheshimiwa spika, naomba nyumba hii, wabunge wenzangu, tufanye vyovyote vile kadri na uwezo wetu, manake Mwenyezi Mungu alituteua akatupa sauti ya kuzungumza kwa sababu ya wale watu wetu ambayo hawawezi fika katika ukumbi huu, tuweze kuokoa vizazi vyetu, tuweze kuokoa watoto wetu, na tuweze kulinda familia ambayo katika ibara ya 45 tumeambiwa katiba ya Kenya inatambua familia na inalinda